tulianza tukiwa na ndoto moja, tulipigana pamoja dhidi ya dunia, lakini leo vita yangu kubwa ni ndani ya nyumba yangu. Nakumbuka siku zile za mapenzi, ulinishika mkono bila hofu, uliniahidi sitawahi kulia, uliniahidi nitakuwa furaha yako. Tulicheka kwenye shida, tulivumilia. Dada, mambo? Tulijenga ndoto kwa machozi, lakini leo ndoto. Mbona umekaa peke yako unalia barabarani, kila mtu anapita na kuona? Unajua natoka kule na kuangalia, akasema nikakuona umekaa na huzuni. Cha ajabu nafika hapa, kumbe unalia kabisa na kulia. Shida nini ndugu yangu? Ila samahani. Unasema kama nimejipendekeza, huwezi jua, naweza kukupa ushauri. Una shida gani ndugu yangu? Naambia baby boy wangu. Kiukweli nakupenda sana. Unajua nakupenda kwa nini? Mimi ninachojua kwamba unanipenda. Hayo mengine ya kwa nini au nijue kwa nini Mimi nakupenda kwa mengi sana. Hakika mimi nakupenda kwa mambo mengi sana, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unaweza kuruka kila aina ya staili kwenye kichumbani, tunaruka, tunafanya vitu vile. Yaani hivyo ndio ninavyopenda, na mapenzi hivyo ndio yanavyotakiwa kuwa. Yaani wewe unaijua michezo, sio kitoto wewe. Ndio kama ule wimbo kibonge mwepesi. Ndio mimi hapa. Basi bwana. Yaani nakuchukulia kama mtoto wa miaka 15 hivi. Yaani mimi mwenyewe hapo unanirudisha utotoni kipenzi. Sijui nilichelewa wapi eti. Wala hata usijali. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Yaani mimi nimeshajiweka kabisa kwako. Yaani roho, mwili na kila kitu changu. Yaani wewe nifanye tu unachotaka. Mimi ni wako. Kuacha wewe. Kwa sababu gani ujue baby? Mimi yule Zuzu simpendi. Na simpendi kwa sababu kwanza aniridhishi. Pili, pesa hana. Yaani aniridhishi kwa pesa, sio kitandani. Halafu sasa, yaani hisia naye sina kabisa. Yaani hivi unajua mtu yaani kutokuwa na hisia. Na mimi nimejifunza kitu kimoja baby. Dadangu, wewe acha tu. Laiti wasichana au wanawake wangejua changamoto zilizopo kwenye ndoa, nisingewashauri kabisa kuingia. Mapenzi yana changamoto sana dadangu. Nitesa sana mimi. Ndoa yangu naiona chungu sana. Hey, toba! Nachoka mimi mjukuu wa mtu. Kwa hiyo ndugu yangu, kukaa kote huko barabarani kapita unalia mapenzi Unajua mimi najua unaanza vitu vikubwa, labda unaanza kununua gari, labda unaanza kujenga gorofa. Kumbe unalilia mapenzi dada. Makubwa mbona? Usawa huu kulilia mapenzi ndugu yangu. Bado unalilia mapenzi usawa huu. Halafu ukiona mpaka unalilia mapenzi, wewe kwenye mapenzi bado, yani bado ni mtoto sana. Mpaka unaka baba unaanza kulilia mapenzi, bado sana shoga yangu, bado. Niondoke mimi usije ukajinyonga ikapata kesi ya kujua motoni. Mama! Nilitoa ujana wangu, nilitoa moyo wangu,
katika nyumba zote hizi za wanandoa, katika watu wawili, kuna mmoja anampenda sana mwenzie, mwingine hampendi. Ni ndio kama hayo yaliyonitokea mimi, na ndio yanayonitokea mimi. Yaani mimi yule mwanaume sina hisia naye kabisa. Ina maana kuna wanawake wenzangu pia wapo ambao wana hiyo hali, wanaishi tu kwenye ndoa zao aidha kwa ajili ya kuishi kwa sababu ya maisha yao magumu kwa walikotoka, wanawaza wakirudi nyumbani wataishi maisha gani. Au mwingine anakaa tu kwa kuvumilia kwa sababu labda ana watoto, anavumilia tu atafanyaje. Kwa hiyo anakuwa anakaa tu kwa yule mwanaume lakini hana hisia naye. Ni kama mimi hapa sasa. Mimi yule baba sina hisia naye jamani. Kwa hiyo yani ndo kama hivyo baby. Alafu kingine baby. Vipi wewe? Una hisia na mimi au hamna? Sema ukweli. Acha niseme ukweli kutoka moyoni. Ni kwamba historia yako na ya kwangu vinafanana. Maana hata yule mwanamke wangu sina hisia naye. Ila tu kwa sababu ilitokea, ikabidi tu nikubali kuishi naye. Lakini mimi nakupenda wewe, hodari wangu. Nakupenda pia jamani. Wewe njiwa wangu. Upa hapo popote tutakuwa pamoja. Kila kitu kwangu utapata. Mapenzi, furaha, kila aina ya ile furaha uliyokuwa ukihitaji kwa sasa utaipata kwangu. Take nini jamani? Nipewe nini sasa? Asante Mungu. Wengine wanaishi mitaani, wengine hawajui kesho yao, wamebeba hadithi nzito moyoni, lakini dunia haiwasikii. Mimi ni yatima wa dunia, wanjili bado nina ndoto, ingawa maisha yameniumiza, bado moyo wangu unapigana. Bei gani? 300, 200, parachichi 700. Sasa nataka nichukue matunda yote. Inawezekana? Inawezekana. Shilingi ngapi itakuwa? Nipe 12,000 tu. Lakini namba moja. Unaweza kusaidia mama namba yako ya simu? Hapana, namba ya simu uongo. Mimi nauza matunda tu peke yake. Sasa wewe una simu, kwa nini una simu na wakati wewe unafanya biashara? Simu ninayo lakini siwezi nikakupa namba. Shida nini? Siwezi tu. Wewe umekataa kunipa namba ya simu? Mimi nauza matunda, namba ya simu siwezi nikakupa. Kama hivyo ni basi. Watu wenyewe mnatuambukiza mara magonjwa wa UTI, mgonjwa mwembamba. Watu unifuata kunifaa. Basi. Siku moja nitapata mwanga, siku moja nitapata amani. Maana hata mtoto aliyelia leo anaweza kuwa kesho ya dunia. Mungu wa wenye huzuni waone watoto wanaolia, wale wasio na sauti ya kusema, wale waliopoteza matumaini. Tusiwatelekeze watoto hawa, maana nao wana thamani. Moyo wa mtoto ukivunjika, huacha kovu la maisha. Mimi si omba wa mapenzi, mimi ni mtoto mwenye ndoto. Nahitaji mkono wa kuniinua, sio mkono wa kuniamiza.
Dada, machungwa shilingi ngapi? Kuna 200, 300, parachichi 700. Hawezi kunichagulia dogo la 100? Wewe kaka una akili? Au unachezea akili na nili biashara za watu? Nisaidie dadangu, maana hapa penyewe nimetoka kwa mizunguka sina hata senti. Na hiyo 100 na nina njaa. Niangazia hata hilo dogo. Sawa. Leti. Unakata au nimenye? Nimenye kabisa. Asante dadangu, hakika una roho nzuri kweli hapa. Napaswa kuangalia. Sawa basi mimi nikuache. Dadangu, asante. Niliondoka kijijini nikiwa na ndoto, nikitafuta mahali pa kuita nyumbani. Wazazi wangu waliondoka duniani, nikaachwa na machozi na kumbukumbu. Nilifika mjini nikitafuta upendo, nikiamini nitapata familia, lakini nilichokutana nacho kilikuwa maumivu kuliko nilivyowahi kuona. Lizi wewe! Hawa yupo. Aende wapi wakati ndo kawaida yake akiwa nyumbani anajifungia na wewe. Jamani. Mbona makelele jamani? Kwa hiyo muda wote tunakuita wewe hutusikii au umetunyamazia tu kujifungia kama utumbo? Hata kama bwana, mimi niko ndani na bwana wangu. Kwani shida nini? Wewe bwana mume bongo. Ndio maana nakwambiaga wewe mnafiki. Akiwa na sisi kule mama yangu simpendi, napenda Serengeti boys wangu. Sasa kajifungia naye ndani. Baby boy. Haya basi tufanye yaisho. Unisamee mimi. Haya, shida ile wale. Hapo ndo umeingia kwenye point. Si unanielewa shoga yangu? Usifikirie siku ulivyokuja afikiri nimeelewa kujua nimesahau mambo yako, matatizo yako, majanga yako yaliyochoma na ule mama mtu mzima. Shoga yangu, shengesha ndo lipo lele. Nishakuja ile surprise yangu. Leo tukafanya shengesha. Tuwe lele, sio shida zetu. Upo? Ndio uzi ndio huo hapo nishaletea uzi. Jamani hadi vijana. Habari ndio hiyo. Sina show mbovu. Nalijua kabisa udugu wenu sina show mbovu. Shoga yangu ndio tuitumie ile hadithi ya Tina leo. Wewe Lizi wewe una mambo makubwa sana. Yaani kitu kidogo tu lakini unakifanya Wewe bwana nenda kavaage huko tuondoke nini? Kavae. Nisamee mimi. Naenda kuvaa. Lazima tukamfanyia shengesha yule mama mpaka achanganyikiwe. Basi aishi. Ila kijora huwa nzuri. Kijora pambe, huwa jipya hiyo unaliona mwenyewe. Jamani. Sina show mbovu. Fanyeni haraka basi damu itapoa jamani. Haya. Niko lele. Cheki uzi watulia shoga yangu. Twendeni bwana tusitie. Angalia uko njiani si wengine. Viatu sijui ni viatu hala twende hivyo. Toka changu. Twende tukachanga hiyo huko. Getirira. Hapa ndo kwa yule mama mtu mzima ovyo. We mama umo ndani. Ndio ito mama nani vile? Atwa Majimi. Njoo tushapisha. Toka huko ndani mtu mzima ovyo wewe. Usiogula maji akashuka chini yakashika ardhi. We mama sitaki. Wewe unajifanya wewe mbaba wa mtaa unajifanya kunitukana. Haya njoo.
hapa. Unajiita wewe jeshi la mtu mmoja. Ovyo. Muangalie kwanza. Yaani watu wasema mwanangu kwa melala hivi. Hivi mna akili ambaye Anatusubiri. Sikita niwaambieni. Sawa, wewe mama una akili. Kwa hapo ile chama cha kidogo zako mimi naogopeni. Anatusubiri. Wewe umeenda kutoa bio shilingi 7 sababu ndio unichapa mimi. Jeshi la mtu huyu na mtu mmoja ni kojozi nyinyi. Nyinyi jeshi la mtu mmoja nawaambieni. Sasa nisikilize na mimi nikwambie wewe jeshi la mtu mmoja unajiita na mimi hapa jeshi la watu watatu. Kama hivi unataka. Kumbe mtu mzima ovyo kweli eh? Yaani wewe una akili wewe mama. Ukwambia kweli mmeko na mtesa na kuchukua cha kidogo zako mimi naogopeni. Hata siku moja. Siogopi. Nisikilize kwambie wewe. Wewe mtu mzima ovyo. Mimi siogopi dudu wala shawasha. Upo nyonyo. Na kaambia wenzako. Kumbe nyamu ni Mama Jimmy. Mama. nani jamani? Jamani Jimmy wangu mie. Wewe Jimmy mwanangu jamani. Mamangu huyo. Baba nipo na mkono wangu baba. Karibu mwanangu. Mwanangu sasa siku babangu. Mimi anakuja tangu niambie mwanangu jamani. Mama simu yako siko ndio kile. Sasa sema nitakubadilisha sasa hivi. Mama Bindo amekuwa hivi. Pika mkubwa mwanangu Famasiala. Hongera sana mamangu. Jamani za siku baba. Mama maisha yako ni mazuri japo nilikuwa nimekumisi sana mamangu. Karibu mwanangu. Naendeleaje hapa? Mimi hapa bila nimechibuka. Nini tena? Wewe jina langu tunamjua hapo yule bonge yule asiojelewa yule mama. Yule wa pale bondeni pale. Mambo yale miaka anafanya kama kuli. Kama kidampa baba wa watu. Wonga mawe kwa shilingi 2000 haitoshi. Nipa shilingi 1000 haitoshi. Mimi juzi nikajitoa mwanga. Nikaenda nikamchamba. Nimeenda kumwambia vizuri akaletea ujauri na mimi nikamnyia, nikamkausha damu. Kaja na wenzake hapa, nimewatimua hapa. Sio kama ndi polisi wale mbwa. Nimewapa, ukisikia nimefungwa usishangae. Nakujua Mama Jimmy na wewe yani umo kwenye hizo mambo umo. Wewe acha nguo yako bwana. Wewe ndani huko. Nina njaa. Kila kitu mwanangu, unapikia mboga yetu nyumbani chabwele. Ingia Mungu. Ile Kama kawaida. Kama kawaida. tusaidie mama yetu tusaidie. Jamani Jimmy. Jamani yani leo namta nimetoka. Mama mdogo naye. Mama mdogo alikuwa amesafiri. Karibu mwanangu jamani. Nyanzige. Abe, nimetoka kwenye biashara zangu nikaona nivutie rafiki yangu tuje tukuone mara moja. Jamani. Nashukuruni na karibuni nyumbani. Asante. Lakini Nyanzige, si unakumbuka nilikwambia kwamba nataka tuanze kufanya biashara? Nakumbuka. Sasa nataka nianze kuelekeza mitaa. Yaani tunazunguka pamoja. Basi sawa, haina shida. Mimi akirudi ba mdogo leo jioni nitamwambia. Kweli? Okay, sawa. Basi baba akija wewe mwambie. Tunaweza tukaanza hata kesho. Wewe tena mpaka huku au umeleta matunda? Hapana, nimekuja kumuona rafiki yangu mara moja. Kaka, mimi mnajuana? Ndio, namfahamu. Maana tulikutana barabarani. Yeye akiwa anauza matunda, mimi nauza maji. Maria, kumbe mnafahamiana na kaka yangu? Kwani nyinyi ni ndugu? Ndiyo, ni kaka yangu huyu. Na kaka mpambanaji. Alafu kaka, huyu rafiki yangu anaitwa Maria. Ndio nilokuambia alipokuja hapa nyumbani mama mdogo alivyomfukuza. Sawa, lakini nikupe hongera mdogo wangu. Maana umepata rafiki ambaye ni mpambanaji.
Maria, karibu nyumbani. Asante, nishakaribia. Basi sawa dada, mimi ngoja niingie ndani. Sawa kaka. Joali, mbona umepooza hivyo? Au hujapenda kuja kwetu? Lakini umependeza. Kawaida, tulikuwa unanionaje? Asante.